anaridhisha na anafurahisha Wafula. Sasa Nuru nakuibia siri. Ngoja kwanza hiyo kimbia na uzito. Mwenyewe mzito amekula vizuri. Hapo hapo sana kuibia siri kwamba katika maisha Nuru kabla ya kuomba ni muhimu kuamini kwamba inatendeka. Kabla ya kuongea ni muhimu kusikiza. Kabla ya kufeli pia ni muhimu kujaribu. Na kabla ya kufa ni muhimu kuishi. Lakini unapoishi pia zingatia unavyoishi mtazamaji. Kweli. Na Wafula pale pia. Hongera, umekimbia hata hivi. Muhimu sana. Kesho ni mikiki mikiki. Saa 6 dhuhuri hadi saa 7 nitakuwa na Tafmin Kenpo Karate. Moja kwa moja kutoka hapa Nation Center. Karate. Kenpo. Kuna karate inaitwa Kenpo. Sawa. Shukrani sana Makori. Mtazamaji ni hayo tu kutoka hapa NTV jioni. Kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, shukrani sana. Naitwa Nuru Abdulaziz, mwenzetu wa ishara ni Flora Atieno. Alamsiki. Bye bye.